tomorrow being a very big history, a very big day in the history of the little bus in a county government. We are here to interview the principal to see how the preparation are going. Let's see, come. Ready to see the how they are ready to see the forest event. Where are all the options? Just go and see how to do it. Watu wakiwa tu wanatembea hadi kukuwa na trip ni hadi wa book tu basi kutoka out. Sasa ni ile hadi mnachokelewa. Oh nyie mnaga basi mnataka tu kwenda trip. Then dini basi kikaa maybe maandiko shule nyingine. Mtu akitaka kuangalia ujue ni shule gani inakaa anafikiria ni ile shule kumbe ni unaona. Basi sasa ni fiti sana kama basi yetu inakaa. Anytime cha kutoka kama izima dance hizi music festival zimerudi hivi ni basi yetu tu. Na ama aje. Ni basi tu ni teke. Tukifika tu pale watu wanasoma tu labels and poa. Yeah. Shikunga wanajua tu ni wao. Yes, I mean kwa glad sana. Najisikia tu fit, yani kwa tu fit, yeah. Neno moja kwa member of parliament direct. Eh manze, MP wetu manze na congrats tu sana. Job yako iko fit nimeiona. Hata kama kuna mtu anasema hujafanya job, lakini wewe umefanya kazi. Hapo mimi sisi sema hujafanya job. Tuletea basi ni kitu kingine ya muhimu sana. Sisi kama youth tuna feel fine, eh? Tumemlombo chova. Yo Tindi Mwale tunakulombo chova. Tano tena yo. Tunakulombo chova tu sana. Sasa you know surrounding my ama ni yote ni tatu yako sasa mara kufanya kesi kufanya. Kama jana kwa kama ile sana. Kama kawaida talent pesa those who know you know talent inalipa. You may be a dancer, you may be an artist,
Maybe we see dancer, but you got talented. You can do something else apart from dance. Do it. Do it at your best. Dance, number, model. Come on, comedy. Take a shower, say. What do you do job? Do you talk to the police? Maybe you never know. Maybe you saw me in a talent at any police. You know, you have a knowledge. That you have a talent still. You can pick up all you want to put it down. So bado unaweza pata job juu ya talent yako. Yeah, dance can you dance? Kawaida inalipa. Wind up. Kama kawa. Kama kawaida ni mwashimido. Don't forget to subscribe to this channel, like it, share and comment. And I here am colleague Igor Shepa, and I too have a channel Fast Dance Crew Entertainment. Unaweza kuka huko hivyo upate sana na tutorial kadhaa. Unaweza pitia, don't forget to subscribe. Na like here. Fan page ni mob, YouTube app ni Facebook I mean. Sparks Dance Crew Entertainment. Kila pali tu ni Sparks. TikTok, IG, TikTok, IG. Kila pali tu ni Sparks. So, fikeni hivyo my youth man. Mnijaribu kuni support. Na the moment ni support, ni the moment ina grow up na pia nyi nitawasaidia juu. I'm a tutorial master. Do already. Yeah. Okay guys, don't forget to subscribe on Ashkia TV. And also don't forget to support this guy, it's called Kolo. Don't forget to subscribe at Sparks Dance Crew. Yeah, Sparks Dance Crew. And also, don't forget to follow him on social media. Guys, that's how we wrap up. Just see tomorrow. I'm seeing you see. Follow me on Instagram. Follow me on YouTube. And I have a page on this. It's called CBC. Thank you.